Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni Albarawa Biruni TV. Leo chiko Mombasa cha kwa dawa tuamini wote. Fujiria au kaoni fujiria sa fujiria khaira au kaoni shpiri shpiri cha khaira au kaoni la pila pila khaira au kaoni masku masku ya khairi. Chiko na abwan witu ine ndi tanambo. Wallahi wasomal hada kaftan kwa furunya hai. And Jelani Usman Munya Habib kwa magadir jelo. Ni mtu abwani santa shukran wa tuamini. Shikomele makamu kasmana kuonana live furahile zaidi alhamdulillah abwani na kuna mbihami leo habari ziko nini na mbele mtakuza masuae na mbele nitakujiba ehe wabene en abwani analete masuali ukujibe. Okay abwani, leo tunasokuza masuali 10 tano sitakufanyiza hafifu, tano sitakufanyiza nzito. Uko tayari? Niko tayari. Welcome yaka, welcome today. Lazima mtu tuwaye maana chitache bofanya kazi zaida somero. Okay, takadra kunuza abwani. Okay abwani, swali ya kwanza sinakambia mbeshipi tarikhi yo. Sai. Wala alhamdulillah tarikhi ya tangu zazi la Somalia. Alhamdulillah rabbil alamin tiitu lero mahala sura chizazila. Ami ndazile karkamini zazila alhamdulillah ni mtu ani Somalia mbariko. Tangu miaka mingi, tangu hukumu ya Siad Barre paka Iburbushiro chile Kenya chuko barabara alhamdulillah rabbil alamina. Tarikhia zamani sifanya kazi asiche na iwinulua kazaziratu karkavia Roma. Ndiyo suali ya manzo ya amina kupo. Okay abuani, suali itu ya pili na wantu wamini kama wasi wantu wamini asikiri suali yo kuzua. Sakuza swali hiyo, miaka ni kamu? Alhamdulillah rabbil alamina, umri inakienda, wakti inakienda. Isami wakti amina kiendo and watu hawapendi kwa da miaka yao ukarsha miskarshe. Alhamdulillah miaka miisa jisamina kuno ni 46. Okay abuani, na swali itu ya tatu jina khambila, niwe ni single ambo ni marriage? Wallahi mimi sio single, ni mtu alhamdulillah wana wa kokakuma mkeo kokakuma and alhamdulillah wakati sura tirowero alhamdulillah na uladi tunayo na wanao na mujitu na hapa alhamdulillah rabbil alamin tunayo. Sio single mitambie niko Mombasa lakini burgaraman na chiko ay mtu uko Mombasa ni kahoti na ukari kakuma maktazu vilahu fakata. Okay abwani, mbe mkhuene mara nyingi na watu waamini watakuene kwa wewe katika ma video fanya filme huweko. Iza filme hizo kama ana gani nafanya kwa wewe kumerla pesa ambapo kwa wewe kumerla ina wala ni barari jini wa doa Somali. Maana hiyo filme ni chintu skanza mi wala skanza isa ni tangu Somali asifanye barnamishi hii ni sura maana sijimere tu saiditu maana kwa mashkuriye wa Somali hada ya lisiku mashkulin saadoa tu saidi ni jisi furani jisi ni madadalo leo nangalo ami kesho nangalo saidi tondo nangalo mtu mingine maana stress kubabi isi wadoa maana isi wanaoche leo timbona ami uko mtu mi ni jelo uko mtu na kun ni muarat ni sura uko mtu timbona nakteka ni jawabu sura tambia abwani. Saidi leo madama uko hapo isa leo abwani wallahi saidi ni mtu khatari ni mtu wa garadi ni mtu yoba ni jabu sura na kubabaisha stress tambia jabu za. Okay changia karka maswali mahafifu sa abwani sio kuuza kama wewe ni abwani nguo gani za upendo nto kalari gani? Wallahi mimi nguo za maana kila wakati ya upendo ni jeans na maana mashati spendi zaidi utafurana miutaro na jeans na ziratu za ni sandala na buti adhi kila wakati maana wado smart tiba di italiano. Okay nguezo kalari gani tena upendo onto kalari za upendo onto kwa wingi uvalo? Wallahi mi upenda black nguoza ni nyurusu nyingi zaidi maramara tu bulu bulu maene maene nguoza zonto ni balaki mi. Okay akambawe ni abuani witu sacha sakuza salala wantu wamini ambo wasura kubiga marti kuja zawe upendo nto karka kuja chambile wallahi muri takadro kumbiga fanya ashani kuja takadro kumfanyiriza upendo ya upendo takumbiko ntitu takadro kumfanyiriza
siamunu na manda ungachiwa inapatikana katika Kenya. Almuhimu ni hiyo, nikumbuke ntia kuja rasmi ndio nazijoza mnaro. Okay, katika masafari upenda kurashani katika safari zonto za upendo katika gari zizgari zahaba gari nkulu zitao tarina upenda kitu gani upendelo kwa kuendelea safari? Wala safari mtaame endo alhamdulillah rabbil alamin sikambi wanafaka upenda chitao malami hendo kachitao amri nao mujitu lakini mupenda kupanda chitao mtaame hendo safari kila mahali na Nairobi ina Kakuma ina mahala mapi upenda chitao tu spande chitu chingine. Okay abwani maswali yote jibile isa china khambilani isa na future na mustakbali na design na sulai na niani ka kuimoni wallahi ni yitu yimo wa kundirani wote yimo kaoni yani so mipeke kwa tiyitu kwa barwaka wana sula ni dani iwa khasbiro na mujitu wa andikilile watu witu kandandirani alhamdulillah mujitu na wabarika mujitu na wapa umri mujitu na wazidira umri kakisani kila mtu ni wake leo mujitu shikasirize ahali yitu walari witu kuwawa kundirani mujitu na wapa afya mujitu na onrola maradhi ayo kila wakati shitakurudila kakisani kila mtu ni wake na ya kapili hashkusula kufundika ntiyitu lakini amri yilo nda menewe shitakurudaka menewe alhamdulillah rabbil alamin na anku shitakuruda chimakana isha Allah biidhinillahi karim na kila mtu na ayo mujitu na mzidia onda na ayo mujitu na mpa uko ispitali mujitu na maafa kule Islam halamu wako maradhi aya mujitu na chibadbalisha en ahli wante jisa anina kutadhalato ni jawabu sura shpienzele mativi na saidoa mini kila maskini tana mato tana miru TV baraba TV zote wana kutadhalata baraba jisana kendo chishikamani yenisa penzele kalbia demi penzele kakisani mfurahile kakisani shilingi ayo taktumuno mujitu takufanyiza kalbio na mujitu sadaka za ayo taktumuno maana karka mujitu ya rabbi moja muru taktumuno chintu ya rabbi moja mujitu na mzidira umri na kabri zao mujitu na wafanyiza wasi na wakumeleza ahli yao na wakumeleza mtume na maasahaba ye na kudadhalata mujitu kiningia garabuni karka wazungu mujitu kafanyiza ama yani tasulo maradhi aya mujitu na chondolela mujitu na churuda yaya chinakpendana ahli yitu munazitu mamazitu walalimitu ashanto shukran hachina kulatoa yaya china kulangaloa kila mtu na masku shita kuhada hachilati suwa adui taku mtu amini adui mitakola kakisani mtu walalewa misi mwani bakuwa ni adui wabena mini kwa Kenya isa yami na sulo wa chia mtu chimamba ya wesi mama mijelo ohani mtu amini handrati karika andira ya newe salamu ba simpe chintu nimpe za kumpa lakini walalewa furahine miaka ikumi umshika garabuni jelo alhamdulillah iyo bani furaha ningi mujitu penze kwa maana fanyano hariri pendana nuwa isha Allah biidhinillahi karim abu wa sayidina kabiyani nawe igema wawe. Okay, saa abu nitu wa dilo wantu wamini wanapendana iyo ndio muhimu inashika manuwa chandrembele keep going na ndo wantu wamini mativye nawe mingi kwa wantu wamini leo mini nafanyo karka nawe mui karka Somali number one ilo wantu kenda bohosho telhisi wantu kenda pi mini ila zilapi mini na kenda wapi mini suladiso one love one from me not tena kampenda tena kanambia I like you and mara moyo waniradi na kurudira mara inda pili hurudio fanyana ashani disamtume hadio Allah msallu alayhi and ruzaza munru nasulu kurora na role kamo wako hakulate karkandira wako hakulate karkandira wako hata chilatana naye ni maamio ni makhajo takukumbuka tu maadama nzazile ouladi Mruzaza sendeni mbali tume hadia la msamale yezani moro yinu yezani moro yinu yezani moro yinu tafadhali china kendomba mtu mubjana na lori wakati inakirenda walidio na wane uladi na wazere na rangaloa dua zina miroa dua na wana wako uko wako ndirani ni maskina hawa isichindo wazazila uko karka dini na tiloa karka Qur'ani na barchoa na sana na luka na tarbiyitu silatoa luka litu luka litu luka ni muhimu maana ni jawabu mkuu luka litu shitakitambua nani mujitu watu what
wote wa unzuri. Kila mtu kalukale. Wana na Barcelona luka nruzaza. Asante shukran. China kipenda. Wanarimitu. Igemani. Welcome Mombasa. Inshallah. Makani takuyo. Kafuraha. Kashteko. Kakalbi safi mujiru na kendeta salama. Dhimi jelana. Usmanu mnye habibu kwa magadera. Jailo. Na Saidina ye. Numbeni mujitu. Mutu. Fanyizo. Karka TV. Iyi. Alhamdulillah. Igemani TV zinafanywa ningi. Biruni. Inakudalata. Alhamdulillah. TV Barawa. Nakudalata. TV Baghdadi. Inakirenda. China Sulama TV zinawe ningi. Mpaka kuma radio mukdisho inshallah. Okay, chinakadambe wa ntuwa mini wante. One love, chinakampenda wante. I love you.